Ni kaunti mojawapo iliyoshuhudia kampeni za kukata na shoka. Na miezi minane baada ya kuchaguliwa kwa kura nyingi kama gavana wa Nairobi, Mike Mbuvi Sonko anaonekana kuwa na mlima wa kukwea. Hii ni kulingana na washikadao ambao wanakashifu uongozi wake. Because this is their devolved function. If for one reason they are unwilling, unable to discharge their functions for which they have received resources from the national government, they can do the honorable thing, resign. Wakaazi wa jiji la Nairobi wakiwa na hisia tofauti na uongozi wa gavana Sonko. Sonko anafanya kazi lakini kidogo sana, sababu barabara zetu zimeharibika, magari yanaumia sana, mabonde imejaa ukienda 46 huko. Wacha kila siku ku point on finger kwa gavana, unaona? Umeingia na mwaka moja kwa job, alafu rudi umalize atumalize within mwaka moja utakuwa umefanya kila kitu. Haiwezekani, it can never happen. Sonko katika ruwaza yake aliahidi kulisafisha jiji la Nairobi na kuipa picha ya kipekee. Na kulingana na waziri wa ugatuzi kaunti ya Nairobi Veska Kangogo, ahadi hiyo bado ipo. We have unblocked drainages in South Sea, and for the last 7 days I want to believe all Nairobians have seen we have removed silt and vegetation from the drainages, and now water can flow freely, storm water can move freely in it. Aidha anawalaumu maafisa wakuu serikalini kwa kulemaza juhudi zake za maendeleo. Doing all these projects, opening all these hospitals, don't utajiuliza ikelele lekupona mnapika na wiki jana ndikuwa nafanya kazi. But for now, let them use all the arsenal, let them fight me. I've been fought before, I've succeeded. I was fought when I was the MP, I was fought when I was the senator, I was fought when I was vying for governorship. And I'm very sad. The same person in government who was saying that Sonko did not go to school, Sonko has a criminal record, is the same person now saying Sonko is a failure. Lakini Sonko anasema kuna ufanisi katika usimamizi wa kaunti ya Nairobi. There are so many things I'm doing on the ground. I've launched, my minister, I'm happy, is around. We've opened 2 maternity hospitals, Kayole South. Another one in Babadogo. We're doing one in South B, Mutweni, Kiraindini. So we are working. Jay, mwelekeo ni upi kwa kaunti ambayo pia ni jiji kuu la Kenya? Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.